Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: mafanikio ya mwanaume hutokana na mwanamke. Mafanikio sio mpaka uwe na mwanamke. Niwe mwenyewe na bidii zako tu, unaweza kawa na mwanamke na mafanikio yasiwepo. Ukimpata mwanamke ambaye anajielewa, basi anaweza kukusaidia katika maisha yako. Kuna watu wengi tumeshaona wamefanikiwa bila kuwa na mwanamke. Kama wewe mwenyewe sio hivyo, lakini nina muongozo na maisha yangu nisipokuwa na mwanamke. Mimi nilikuwa nafanya kazi, mimi sijaajiriwa, nimejiajiri. Nilikuwa na uwezo wa kupata hela mpaka 500,000, 600,000, lakini siku ya siku nikiamua kwenda kuitumia nilikuwa naitumia yote mpaka inaisha, alafu naendelea, naanza tena upya. Lakini baada sasa nilivyojipanga kwamba hapa nataka nioe, mimi nilikuwa nafanya starehe sana, nikaacha starehe zote, nikawa na akili moja ya kutaka kuwa na familia yangu na mimi. Na mimi nataka kuwa kama wanaume wenzangu ambao wana majukumu yao. Nikatafuta pesa, nikaamua nioe. Tangu nilivooa, kwa kweli nilikuwa na maisha magumu sana. Lakini baada ya kuoa, nilivyoanza ina maana kutegemewa na mwanamke, na mimi maisha yakaanza kubadilika. Mpaka kufikia hatua hii, sasa nina mke na watoto wawili, na nina nyumba, nimejenga, na nina gari ya biashara. Wanaweza akawa na mafanikio pale tu ambapo mwanamke aliyeolewa na huyo mwanaume ana akili ya maendeleo. Mbona kuna wanaume wengine wameoa wanawake wengine na hawana maendeleo? Umeona? So hicho tu inategemea na mwanamke ambaye amemuoa. Ni mwanamke wa aina gani, anafikiriaje? Kwa vile mzee anapotoka kwenda kutafuta, lazima mimi nachangia kwa sababu tayari nilishamwandaa. Lakini nikishamkwaza hata ile siku kwake lazima itakuwa mbaya. Kwa lazima ni mhendo, hata akitoka huko kujibani kuna mama ambaye ameniandaa. Bwana kwa na amani zote, kipato kinakuja. Sasa mwanamke anakuja anakukuta wewe una hela, yeye anakuja bila hela, anakuja na mawazo. Alafu ukafanikiwa, nani anasababisha mafanikio? Wote. Mawazo na wenye hela ndio nini sababu? Sasa unaweza kaa una hela afu una mawazo, zile hela kaka amekupa mfano mzuri. Yeah. Alikuwa akitengeneza 400,000. Ndio. Umeona? Lakini alikuwa anangojea siku ya kujitumbua, si ndio? Lakini yule mwanamke alipokuja na mawazo, eti mama, hebu tuambie, hebu tufafanulie. Ehe. Hata kama ni mama, mama wako amekuta na hela sawa. Lakini kama una mawazo ya kumjenga, hamwezi mtafika mbali kwa sababu mama unawaza kitenge gani kizuri kimetoka leo, dera gani ukavae, leo kigodoro kwa shoga yangu nikatengie shingapi, leo na mimi nikaonekane leo na najua kutunza pale. Wewe ni uvurugaji wa pesa, hata kama mmeoka na pesa namna gani itaisha tu. Hamwezi kufika. Mimi nafikiria kwa unaweza ukawa na pesa mwanamume kama mwanaume, lakini pia ukakosa akili za kutumia. Ndio maana tukirudi kwenye maandiko tunaambiwa mwanamke ni msaidizi. Lakini kwa sababu mwanamke msaidizi, ameona ni msaidizi wa kazi za nyumbani, kukusaidia wewe hata pesa zako ni jinsi gani zitumike. Lakini kwa sababu Biblia imesema mwanamke ni msaidizi, watu wameona kukusaidia ni kazi za nyumbani kumhakisha, lakini ni kusaidia umepata pesa unazo mume wangu. Lakini kuna hiki na hiki, maana wanaume wengi wanapotoka kukuta dada mlembo kama huyu mtangazaji, mimi nyumbani nimepauka, hela yote atamaliza mtangazaji. Lakini hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini unakuta nikiwa naambia mume wangu una pesa, na sasa hivi tuna maisha haya na haya, tuhakikishe tunapata kiwanja kwa sababu tunategemea tuwe na watoto, tutaendelea kukaa nyumba za kupanga. Pesa zipo, tununue kiwanja, tujenge, tufanye hivi. Kwa hata kwa mimi nimesaidia kuhakikisha umepata pesa, umetafuta sawa. Mimi nimekupa akili jinsi gani pesa zitumiwe. Mimi natoa mfano na mume wangu. Mimi nimeolewa nikiwa mdogo. Lakini niliolewa na mume wangu tukiwa tuna chumba kimoja. Wakati tuna ananichumbia ni ile ananitongoza na ananiambia tukanunue kiwanja, akambia wewe, nikanunue kiwanja anaweza akaja akakaa mwingine imani lakini. Lakini kweli alifosi akaenda akanunua, baadaye tukawa tukaishi. Akanipangia chumba, akaninunulia kila kitu, tukakaa na yeye akakaa kwao, baadaye akarudi kwangu sababu amepanga tukaishi. Tulivyoishi baadaye akaniambia useme hii nyumba utakaa. Tukajenga nyumba yetu ya vyumba viwili, milango ya bati, tukahamia. Tumehamia baadaye Mungu akatusaidia, ni hiyo akili tuseme tunazima mawazo. Na pamoja na mawazo ya mke na mume, jamani, hauwezi kufanikiwa kama roho ya upendo ndani haipo. Kwanza upendo. Kwa sababu ukishakuwa na upendo, amani itakuwepo. Lakini kama kutakuwa na chuki, amani haipo. Tukumbuke kipato cha kwako wewe, lazima amani iwepo. Lakini wewe ukiwa una moyo ambao umekunjamana na moyo umechangamana, tayari tumeshageuka.
na mkigeuka msitegemee kitu kikatafute kikapatikane, kwa sababu mioyo yetu haiko pamoja. Kwa hiyo tukafanikiwa tukajenga tena, kwa sababu kwa tunakaeneo kubwa, tukajenga sasa nyumba kubwa ambayo self, tukahamia tukaivunja ile ndogo, tumeijenga tena, tumepangisha wapangaji. Sasa hizi inaitwa mama mwenye nyumba. Tuna gari mbili ziko pale kiweni, mama anafanya kazi. Kwa hiyo wakati tunanunua gari, nikamwambia mume wangu, natamani nipate gari ya kutembelea bwana, maisha yenyewe mafupi, labda nitembelee Matago. Akasema itakutia pressure ninapokujua tufanye hivi. Basi tukashauriana, tukachukua vikili kuu vipo kijiweni, tunapokea sana. Ongera mama mwenye nyumba, ongera mama mwenye nyumba. Kwa hiyo naweza nikasema mimi pia ni sababu. Wao ni mipango, kwa sababu jinsi tulivyokuwa tunaongea hapa, mnatuhamasisha sisi vijana tushuke kwenye basi tukaoe. Unaona bwana? Sasa kutokana wengine bado si vijana, na maana kuoa lazima ujipange. Kwa kweli issue ya kuishi na mwanamke ni issue nyingine. Unajua labda unaweza kumchukua mwanamke ukaenda ukaishi naye. Kwa hiyo kama umezoea kijana unatoka asubuhi, ujiacha hela ubaoni pale. Sasa hiyo ni ratiba nyingine, na mama ameshajiingizia jukumu lingine. Mimi nashauri ukishajipanga, ukaona mambo yako yameshakaa vizuri, unahitaji kuishi na mwanamke, unamchukua, kwa sababu mwanamke unapokuwa naye lazima umtimizie matatizo yake. Yaani shida zake zile kuzikave zikubali. Kwamba na maana umetoka katika maisha fulani, kwamba ulikuwa ukiamka wewe ni mzee wa kwenda kwenye mishemishe zako. Sasa ukiamka kuna mawili, unaweza kukutana leo anaumwa, leo kuna hiki na hiki. Kwa lazima kubaliane na majukumu. Usiangalie mabaya tu, kupikia chai. Ndio hilo naloingia, ndio ila ninachokitaka kukiongea ni kwamba kabla ya kuoa lazima ujipange. Ujiweke vizuri. Kwamba sasa hivi hapa niachane na yale mambo ya dunia, sasa hivi namwangalia mke wangu. Ile muda wetu sasa imefika sasa hivi. Ya nini ile? Ile kila siku anajua wenyewe pale. Kuna pinza MC ama comedy ni ipi? Kona kichekesho. Kama kawaida twende. Mawaso ni hela, enda kule. Wanda kule. Sio vizuri jamani. Toka hapa. Nitafunga tuondoke wote. Jamani. Kila mtu ataenda. Mimi nitaenda kule na wewe. Kule jamani. Wanda kule. Toka ni saa sema hapa. Sitaki mwanamke mimi. Tajiri Masai. Tajiri Masai. Wanda kelele hapa. Huna vipi mzee wa bata? Mionyo mgeni, labda nikuulize wewe. Ah, wewe mzee wa bata sana, mshangao uko hapa. Baba nyumba yako mpya hii. Niambie. Shefu wapi? Sema samahani. Mimi naomba unazime kama buku hivi, nitakupa baadaye. Koma. Buku. Buku na sikili mchezo. Niona msubiri dalali hapa nimlipe niamia hapa. Aya, katisha kucheka, mada yetu inaendelea. Kupendana na mwanamke na mwanamume na mkafanya ushirikiano. Nafikiri lazima maisha yataenda yatakuwa mazuri. Kwa mafanikio ya mwanamume ili yaonekane kwamba inatokana na mwanamke, nini kifanyike? Ni kushirikiana. Kuna mapito mazuri na mapito mabaya. Kwa hiyo ukishindwa kuelewa kwamba huu muda tulioko sasa ni muda mbaya, ukashindwa kuvumilia bila kujua kwamba mbeleni kumbe kutakuwa na mapito mazuri, unakata tamaa, unaacha. Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu. Lazima uvumilie haya yote, kwa sababu sio kila siku tutakuwa na maisha mazuri. Kwa uvumilivu, ushirikiana na uvumilivu. Uvumilivu la mbivu. Watu wanasema hata mtoto akisaliwa anasikia, kila mtoto anakuja na bahati yake. Na hata mwanamke akiolewa anasikia, mwanamke anakuja, kila mwanamke anakuja na bahati yake. Kila mwanamke anakuja na baraka zake. Kwa hiyo inabidi uchunguze Masai, wewe ambaye unatafuta. Kwa kama hapa nikitafuta, nitafute nikiwa bado sijapata kitu. Wewe ukishapata wewe mlete kwangu, mimi nitamcheki. Nampa chicken party. Na interview, namfanyia interview. Aya, lakini kuna msemo anasema kwamba mwanamke anaambiwa tutakaa pamoja kwa shida na raha, wewe utakubali. Ndio manake. Ukipiga shida tu unatafuta. Nakupenda bwana, nakupenda. Ukiwa kuna shida ile uone ile shida. Sijui kama kweli.
usio na uoga. Masai muoga sana huyu. Ni kweli. Jitolee tu sasa. Ni kweli. Masai muoga sana. Naogopa hiyo. Mpaka roho inadunda nje, roho inadunda nje ya shuka. Kubali yote Masai, kubali yote. Aja, wale pale wanacheka nikisema roho inadunda nje ya shuka. Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo mtoe hoja yenu, na kama mnataka kujua kwamba kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tumeweka hapo kama kawaida. Okay, yani. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye basketball. Minibus. Karibu kwenye Minibus Bus Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu jana inasema upatikanaji wa maji safi na salama. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Sioni kama maji safi na salama zaidi tunayo. Huko yanakotoka mabomba hayako salama, maji yanakuja na uchafu, mengine yanakuja na mchanga. Maji safi yapo kwa sababu watu wanatumia na hawapati madhara. Baadhi ya maeneo wanapata maji, baadhi ya maeneo hawapati maji. Aswaswa maeneo yetu ya Uswahilini kama Tandale, Mwananyamala, Kijitonyama na sehemu zingine tofauti. Kuna baadhi wenye kidogo wenye kujiweza wanayo. Lakini kwa watu wa asilimia watu wa chini kwa kweli inakuwa ni vigumu kuyapata maji safi na salama. Lakini wakifuatilia miundombinu ikarekebishwa na maji wakayagawa kwa mpangilio, nafikiri anaweza akatosha vizuri na watu wote wakapata huduma kama kawaida. Masai, baada hiyo basi kitu gani kinaendelea? Nasisitiza tena kwa wale ambao mnakosa muda ya kutazama kipindi, jamani, tembeleeni mitandao ya kijamii. Unaingia YouTube unabonyeza Minibus Tanzania, unatazama kipindi bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibus toa hoja.